ni bidhaa bandia hizo ambazo zilinaswa eneo la Kahawa West. Kwingineko, jamii ya waislamu kaunti ya Embu imelalamikia hatua ya eneo lake la makaburi lililoko kijiji cha Kagunga huko Manyata kugeuzwa na kuwa jaa la taka. Wanadai hatua hiyo inawakosesha marehemu amani, kwani taka zinarundika kila uchao. Wanalaumu uongozi ambao uliopita wa kaunti kwa kukosa kutunza eneo hilo ambalo lilitengwa kuwa makaburi miaka 10 iliyopita. Katika vitu tunavalu sana waislamu ni maiti yetu. Pahali unazika maiti, unajua lazima tuvisit kaburi, tunamuombea maiti yetu, Mungu amweke pahali pema. Na sio kwa sababu ya vile sasa kumekuwa kuna dampi wa uchafu mwingi, sasa hata kaburi zingine zishafunikiwa huko ni makaburi matupu. Madam sisi Limbarire, tafadhali madam, wewe ni madam wetu na tunakushukuru, kiongozi wetu, tafadhali kama inawezekana hizi makaburi, tafadhali wacha takataka ziondoke. Sasa sijui pea na kazi ya contract inakuja, watu wale wakuja si gari za council, pengine ni watu wanapewa kibarua kuja kumwaga. Sasa walikuwa hata watujali maslahi yetu, tukiteta tusaidike hatusaidiki, mpaka imefika sasa pahali tuje tutokee tuweze kulia. Tukiachana na hayo, serikali kwa ushirikiano na kitengo cha kukabiliana na dhulma za